pakumbuka nyumbani. Nivokanyo pukani. Nini? Nivokanyo pitumbang kumpani. Hebu tulia kwanza. Kule kwetu kijijini. Kule kijijini. Wamejawa na mapenzi. Wamejawa na mapenzi. Toto wa mjui. Toto wa mjui. Anafaidi malezi. Anufaudai zaidi. Mjini zawa kwako. Dime zawa kako. Rudia tena. Mjini zawa mwako. Kwako. Kwa wako. Akikujibu vibaya. Akivujibu vaya. Mwatie ana mzazi. Machue amtizazi. Juye seju. Kuku wana roho gani. Kuku wana roho gwani. Yangu mekapwani usharibiwe. Sejuye sejui. Wamezaliwa na nani. Manuzali mamu nani. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuongea kwa ustaarabu. Ukikopesha pesa. Ukipoke pesha. Unageuka adui wetu nilikotoka. Kuna leketeketoka. Hatukai kwa mashaka.